ya lugha ambayo ningependa tuzungumzie ni ile mbinu ya tashihisi ama ukipenda uhaishaji. Kwa hivyo, lazima mwanafunzi akaweze kufahamu maana yake ya hili neno uhaishaji ama tashihisi. Na tashihisi ama uhaishaji tunapata kwamba ni usemaji wa lugha ambao ukifanya kitu kisicho na uhai kupewa sifa ya kitu chenye uhai. Kwa mfano unaweza kupata kwamba tunayo sehemu ambayo pengine mtu huenda anazungumzia ama analiongelesha jiwe ama anaongelesha miti. Kwa hivyo hiyo mbinu ambayo huenda ikawa inatumika pale ni mbinu ya uhaishaji, kuvipa vitu visivyo na sifa ya uhai kuweza kuwa na sifa ya uhai. Na ino mbinu imeweza kujitokeza vipi tunaporejelea ino novela ya Mshale wa Matumaini? Tunapata kwamba novela inapoanza tuko na mnongono ambao unaibuka kati ya ino familia ya mzee Kadurenge Mlawatu na bibi yake Zahara. Na tunapata kwamba huu mnongono ni mnongono ambao unajikita katika ino mbinu ya uandishi ya tashihisi. Kwa mfano, tunapata kwamba mnongono ulikita mizizi na kuendelea kusambaha. Kwa hivyo, mbinu ambayo imetumika hapa ama ino mbinu ya uhaishaji inajitokeza pale ambapo mnongono unapewa sifa ya kukita mizizi. Tunafahamu kwamba baadhi ya vitu ambavyo hukita mizizi pengine ni vitu ambavyo vina uhai. Kwa hivyo hapa mnongono hauna uhai ila unapatiwa sifa ya kiumbe ambacho kina uhai cha kukita mizizi. Pia tunapata kwamba mnongono ulizidi kuvuma. Tunapata kwamba mnongono pia unapewa sifa ya kuvuma, sifa ambayo huwa inapewa vitu vilivyo na uhai. Sehemu nyingine ambayo pia tashihisi inajitokeza ni pale tunapata kwamba uvumi ulibisha hodi. Sisi sote tunafahamu kwamba mtu ndiye ana uwezo wa kubisha hodi. Kwa hivyo hapa uvumi umepewa ino sifa ya binadamu ya kubisha hodi. Na pia tunapata kwamba tunayo sehemu ukidurusu ukurasa wa 11, sehemu ambayo inarejelea kwamba sauti ya mama ambaye ni mama Kezingo ilipasua hewa kama radi ya mvua ya kididia. Kwa hivyo sauti inapewa sifa za kupasua hewa ambayo haiwezi ikafanya hivyo. Kwa hivyo hapa mwandishi anajaribu kuipa sifa ya kupasua hewa, na hiyo mbinu bado ni uhaishaji. Pia tunayo sehemu ambayo tunadokezewa kupitia novela kwamba macho yake mama Kezingo yalimkemea pale wanapokuwa safarini kuelekea Gera. Zingo anapojumuika katika kikundi ama umati wa watu, mamake anatashwishi ya kwamba huenda akapotea. Kwa hivyo kila wakati anahakikisha macho yake yanamuona, na anapomuona Zingo amebaki nyuma, anayaweka macho yake katika ile hali ya kwamba mwandishi anatuashiria kwamba alikuwa anamkemea. Na kumbuka tunaporejelea neno kukemea ni neno ambalo huwa linatolewa kupitia mdomo, si macho. Kwa hivyo macho yanapewa sifa za kuongea. Na pia tunayo sehemu ambayo inajirejelea kama upepo uliovuma. Upepo unapewa sifa za kuvuma kwa hasira kubwa. Upepo unavuma kwa hasira. Kwa hivyo hasira zinaendana na binadamu ama wanyama. Na hapa sasa mwandishi anachukua hizo hasira na kuzipa upepo. Kwa hivyo hiyo ni tashihisi pia. Na pia tunayo sehemu ambayo inazungumzia kuhusu ungesikia miguu yao ilivyo umana na barabara. Kumbuka sehemu ya binadamu ambayo ina sifa za kuuma ni meno. Meno ndiyo yana sifa za kuuma. Kwa hivyo hapa miguu inapewa sifa za kutenda kitu ambacho hakistahili, kuumana na barabara. Kwa hivyo hapo tashihisi inaweza kujitokeza pia. Pia tukirejelea kwamba tunapata kwamba kifo cha bibi Zulu kinajiweka katika muktadha wa uhaishaji.
tunapata kwamba Zingo anarejelea hicho kifo kwa kusema kwamba kiliweza kumdunga mwiba mchungu kifuani. Kwa hivyo tunapata kwamba tunazo silaha ama ala ambazo huenda binadamu akatumia ndiposa akakudunga nazo, ila hapa kifo kinapewa hizo sifa za kufanya hicho kitendo cha kudunga kifuani mwake Zingo. Na pia tunapata kwamba kupitia ukurasa wa 45 tunaarifiwa kwamba ilikuwa inapambana na mawingu angani. Hii ni nini ambayo ilikuwa inapambana na mawingu angani? Tunapata kwamba Zingo anapokuwa safarini kuelekea ugaibuni, mwandishi anajaribu kutuonyesha ndege ikipambana na mawingu. Kwa hivyo hiyo ni hali ya uhaishaji, kukipa kifaa ambacho ni ndege sifa ya binadamu ya kupambana na mawingu. Pia tunapata kwamba tunayo sehemu ambayo inarejelea kwamba mkono wa serikali haukufa moyo. Mkono wa serikali haukufa moyo kuwatafuta vijana waliokuwa wahalifu pale kambini Gera ambao walikuwa wanatenda vitendo viovu. Kwa hivyo hiyo sehemu ya mkono wa serikali kutokufa moyo ni sehemu ambayo imepewa sifa ambazo ni za kitu kilicho uhai, na serikali tunavyojua haina mkono, inavyo vyombo vya kidola ambavyo hufanya hiyo kazi. Kwa hivyo hiyo ni sifa ama ni mbinu ya uhaishaji. Na tunayo sehemu pia ambayo inazungumzia kuhusu yangekunoa ukapata makali. Haya tunazungumzia maisha ya pale Gera yalivyokuwa. Maisha yalikuwa magumu, kwa hivyo yanapatiwa sifa za kukunoa ili kupata makali. Na pia tunapata kwamba maisha ya Bizulu yalimuzika ghafla. Tunapata kwamba binadamu ndio huwazika wafu, ila hapa mwandishi anajaribu kutuonyesha kwamba maisha ndio yaliweza kumuziga Bizulu. Na nikimalizia tunapata kwamba ugumu wa maisha haya ulikuwa mwalimu tosha. Kwa hivyo ugumu wa maisha unapewa sifa za binadamu ambazo huwa ni ualimu. Natumai hiyo ndiyo sehemu ya mbinu ya lugha inayoendana na uhaishaji.